Vita yetu ya majimaji inaanzia katika mtu wa Buza. Makomando, wenda kupigana na mkoloni. Je, mpo tayari? Tupo tayari. Mkuu, lakini wao Wajerumani wana risasi za moto na mabomu. Sijali. Mkijimwagia ya maji, risasi itakuwa kama pipi, itayayuka na mtakufa. Njikitile, ngwale. Njikitile, ngwale. Akiwa mtu chote silaha kutosha, twende vitani. Na hapo ndipo vita kati ya Kinjikitile Ngwale na Wajerumani ilipoanza katika msitu wa Buza. Moyo sasa ni kuonyesha. Magezo ni pizza zako. Na ndege zako Kinjikitile. Uskafu. Wa Kinjikitile. Kunywa kabisa hayo maji. Jai. Matago wako Kinjikitile. Wewe mapala chao. Au mtu majani tu kama majani chikidimbwi.